Karibuni mpenda mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii ni mwaleteni utengenezaji wa kutengeza juisi ya mabungo tamu sana. Makini kanami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofa kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji nitatumia mabungo mawili. Moja lilikuwa sio zuri, yakate na utoe konde za ndani na uweke katika kibakuli. Na kisha nikaweka sukari vijiko vitatu vya kula, ama unaweza kuongeza sukari ikiwa ni mpenzi wa sukari, na utaweka na maji vikombe viwili na ukoroge kiasi, na kisha roweka mabungo yako usiku mzima. Baada ya mabungo kuroweka usiku mzima, yavuruge kiasi na kisha yaweke katika blender uyasage kwa dakika 2 mpaka 3 pole pole. Na juisi yako ikiwa tayari, chuja juisi yako na nikaongeza kikombe nusu cha maji kwa sababu juisi yangu ilikuwa nzito, lakini ikiwa utapendelea juisi yako iwe nzito, haina haja kuongeza maji. Na kisha nikaweka vanilla kijiko nusu kidogo, na nikaongeza tena kijiko kimoja chakula cha sukari kwa sababu mabungo huwa yana ukali, lakini utaangalia upande wako kiasi cha utamu utakautaka. Alafu nitaongeza vidonge vya barafu ili juisi yangu iwe baridi, lakini ikiwa una time unaweza weka juisi yako katika friji na andaa juisi yako ikiwa baridi na enjoy juisi yako ya mabungo. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za juisi, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.